Karibu tena mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya darubini ya Suala Nyeti. Darubini ni siku ya Ijumaa. Suala Nyeti. Je, unaamini kuwa vyakula vinaweza kuongeza nguvu za uzazi? Leo kauli kweli iko moto sana. Naona 90% mnasema ndio vyakula vinaweza kusaidia na 10% mnasema la. Ni Silas Mutiti anasema ndio haswa vya kienyeji sababu vina madini muhimu kuliko vyakula vilivyohifadhiwa kwa njia ya sayansi. Ezekiel Obilo anasema ndio, mimi hula vyakula kama avocado, ndizi, mayai asubuhi na naenda Mombasa raha kama dakika 50 first leg. Jamani. Geoffrey Daktari mbona wacheka. Geoffrey Kevolwe anasema sidhani kama vyakula vinaweza kuongeza nguvu za uzazi. Abel Kiro anasema kwa sababu vyakula viko na madini muhimu inasaidia kujenga kwa jumla. Endelea kututumia kauli zako, tutakuwa tukiangazia kauli hizo kwenye sehemu yetu ya Suala Nyeti. Tuanze na Daktari Charles Victor Okumu, ni mtaalamu wa uzazi. Karibu sana. Asante. Mbona umechekeshwa na huo ujumbe? Nimetabasamu tu. Na tuko naye Kate Kibara ambaye ni mtaalamu wa lishe bora. Karibu sana. Asante sana. Daktari, tuanze kwako kwa sababu wewe ni mtaalamu unayeshughulikia mambo haya ya uzazi. Tunaposema kwamba mtu ako na tatizo la uzazi, tunamaanisha nini? Mtu bwana na bibi wakiketi pamoja kwa nyumba moja. Tunamaanisha moja hayuko Lokichogio na mwingine Mombasa. Wanaishi nyumba moja. Wakijaribu kupata mtoto au kushika mimba kwa muda wa miezi 12 bila kushika, kuna tatizo. Hivyo ndivyo sisi tunaeleza kwenye vitabu. Lakini mimi kama Mwafrika, kama Mkenya, nikiweka mila zetu ndani, huwa naambia wateja wangu ya kwamba mkichukua miezi 3 tu bila kushika, vijana wadogo wameoana wako katika miaka 20, 25, labda 30, wakikaa miezi 3 bila kushika mimba, huwa kuna tatizo. Katika hapa kwetu ni muhimu sana waanze kufanyiwa uchunguzi na wataalamu kabla hujafika muda ambaye pande zote mbili zimeanza kulaumiana. Mashemeji wa kike wa upande wa mzee wanalaumu mama na kwa kina mama wanalaumu mzee. Sababu ukianza kufanya uchunguzi wakati huo unakuwa na changamoto nyingi sana. Lakini wakichukua miezi 3 tu wanaishi pamoja, hawana shida zingine, hawana magonjwa mengine, hawajashika mimba mpaka waone mtaalamu. Na kwa mara nyingi tunaona kwamba katika hizo shutuma ambazo zinaibuliwa katika jamii, anayelaumiwa mara nyingi huwa ni mwanamke. Lakini je, mwanaume pia anaweza kuwa na tatizo la uzazi? Swali muhimu sana hilo. Kwa muda mrefu sana tulikuwa, hasa sisi wa Afrika, tulikuwa tunaamini ya kwamba bwana na bibi wasiposhika mimba, wasipopata mtoto, shida huwa ni mama. Lakini katika kila couples 10 ambazo tunaona, 2 kati yao shida ni mzee, ni mwanamume, ni bwana. Kwa hivyo ni 20%, 20% ya shida ambaye bwana na bibi hawashiki mimba, shida huwa ni mzee. Okay? Na mzee, kwa hivyo kuchunguza mzee ni rahisi. Kwa hivyo sisi huwa tunasema tuanze na mzee, sababu uchunguzi wa mama ni tuko na uchunguzi aina nyingi, kisha pia gharama ni kubwa. Naam. Mzee ni vitu 1, 2 tunafanya, kisha tunajua yuko sawa ama hayuko sawa. Kwa hivyo ingawa ni vigumu sana, tunapata shida nyingi kuambia mama njoo na mzee, ni vizuri sana tuanze na mzee. Naam. Tumruli in or out. Kama hana shida ndipo sasa tuanze kukagua mama. Kabla sijaenda kwake Kate, kwa hivyo sasa kwa mwanaume, kwa sababu katika vipindi vilivyotangulia tuliangazia nini ambacho kinaweza kusababisha hali hiyo kwa mwanamke, kwa mwanaume shida hiyo inaweza kusababishwa na nini? Okay. Ni rahisi sana. Moja, kuna kiwanda cha kutengeneza chembe cha uzazi. Kisha kuna mshipa, conveyor belt, pipeline ya kupeleka chembe mpaka nje kwa mama, kwa reproductive parts za mama. So kunaweza kuwa na shida na factory. 1, tunatengeza chembe au hatutengezi? Ikiwa tunatengeza chembe aina gani?
tunatengeneza kutosha kiwango, yes or no. Kama zinatosha kiwango, the count imetosha, ni aina gani? Ziko normal ama haziko normal? Maumbile zake, morphology, okay? How are they? Tukisha sema factory iko sawa, natengeneza kiwango ambacho kinatosha, okay? Kisha chembe ni sawa, ziko normal. Tunaanza sasa kutafuta mishipa kupeleka nje, zikoje? So kwa hivyo kunaweza kuwa na shida na kiwanda, kunaweza kuwa shida na chembe na pipeline, ama kuwe na shida zingine huko nje. For example, kule nje sio plus. Nataka pia wasikizaji waelewe ya kwamba hizi vitu tunasema hapa ni rare kabisa. Kwa hivyo mtu asianze kutokea leo, mimi sitafanya hii, sitakula hii, nitakula hii. Ziko rare. Ni wale 20% ambaye wako na hiyo shida, ambaye wanataka wazingatie ile maelezo tutapeana mimi na Kate. Na yes. Umetaja mambo ya vyakula na nije kwake Kate. Je, sisi wenyewe tunaweza kuwa tunachangia katika kile ambacho daktari ametueleza kwamba wakati mwingine kiwanda unapata hakitengenezi mbegu za kutosha, au mbegu zinakuwa hazina nguvu, au kunakuwa na matatizo katika kile kiwanda. Sisi wenyewe kama mtaalamu wa lishe bora, unaona pia tunaweza kuwa tukichangia katika hiyo hali? Tunachangia kwa sababu ukiwa na afya njema, ukiwa na mwili mzima, lazima ukule chakula ile inakusaidia vile tunakula, kwa sababu tunajaribu ku lose weight, saa zingine tunajaribu uko mgonjwa, kuna ile ugonjwa unajaribu ku prevent. So hata ikikuwa kwa reproductive health, kuna zile chakula specifically lazima ukule ndio zisaidie hiyo factory, ndio uweze kupata mtoto, ama ukikuwa na shida yote uweze kuiprevent ama kuitoa. Ni vile atufikiri hivyo, tunafikiria hiyo kuwa reproductive health kwa mbali sana, si kitu tunafaa kufanya kila siku. Lakini zile chakula unafaa kukula, tuseme ukiwa na ugonjwa wa moyo, ukiwa na diabetes, ukiwa na kansa, vile tu utaangalia afya yako ndio ukule vyema. Ama kama una ugonjwa yoyote, unataka tu kuwa na ile afya, ni the same madini, same vitamins, minerals unafaa kutumia. Ndio maana hiyo reproductive health, hiyo factory kama amesema, ikuwe na nguvu na ifanye ukuwe na hiyo afya. Kitambo kabisa hatukuwa na hizi shida, lakini zimeanza sana kwa sababu atukuli vyema. Lishe letu, chakula yetu haina madini ile inafaa, not only for reproductive health, lakini haina madini ile inafaa pia kwako kuwa na mwili mzima. Na nakumbuka tulipokuwa tukijadiliana kabla ya kipindi, ulikuwa umenieleza kwamba mara nyingi tunasahau kwamba viungo vyetu vya uzazi pia vinahitaji lishe bora. Ni kwamba hatujui, au ni kwamba tunakula kitu ambacho hakistahili? Ni vile tu umesema, saa zile hakuna mtoto kwa familia, wanafikiria ni bibi peke yake. Hakuna vile tulikuwa tukifikiria chakula na inaweza kuwa ni part of kwa nini atupati mtoto. Lakini kuna madini mingi ile tunapata kwa chakula, vile tunakula kila siku. Tunashinda tukisema ukiwa na ugonjwa wa roho, ukule, exercise, ukunywe maji, ni the same thing. Hizo viungo, vessels, kama vile daktari amesema, ndio zifikishe ujumbe kwa factory. Lazima ukuwe unakula vizuri ndio zikuwe na nguvu, zigrow, ukuwe na hiyo fertility health, ndio mwili yako ikuwe na nguvu kabisa. Na ukipata hata tuseme ukikuwa na mjamzito, kuna zile minerals naambiwa kama mwanamke lazima utumie, kama folic acid. Folic acid ndio usikuwe na vitu kama birth defects, mtoto wako akue vizuri, usikuwe na magonjwa ya mtoto akizaliwa, usikuwe na premature labor, ama wewe mwenyewe usikuwe na vitu kama preeclampsia. Na folic acid inatoka wapi? Ukikula tu hizi majani tunazoea, spinach, hizi chakula za kienyeji, kawaida tu vile unafaa kutumia. Na sasa ukiwa na mimba ndio nakuonyesha unafaa kukula chakula mingi ya hizo. Ukiangalia kama tuseme ni mwanaume, tunasemanga kuna mineral moja ile tunahitaji kwa nguvu, ndio watu usema ati lazima ukule njugu. Tunasikia watu wakijoke sana, lakini zinc is one of the most important
minerals kwa mwanaume, na zinc utatoa wapi? Kawaida ukituangalia hatutumii, wanaume hatukuli nuts, hatukuli seeds, hatukuli vitu kama hizo, tunakula hii chakula ingine, na zinc isipokuwa kwa na hiyo sperm count kama vile daktari amesema, kwa na hiyo sperm health haiko. So unapata hata ukijaribu sana, si mwanamke peke yake, hata kama mwanamke anaweza kuwa na shida, ni nyinyi wote wawili mkiangalia afya yenu pamoja. Kama haiwezi, inaweza kuwa ni pengine kuna ugonjwa iko hapo, lakini most of the time ni kwa sababu ya ile chakula tunaweka kwa meza. Na Daktari Kate ametaja kuwa chakula ni mojawapo ya vitu ambavyo vinachangia katika tatizo hili la uzazi. Lakini pia kama mtaalamu, tueleze pia nini kingine ambacho kinaweza kuwa kikichangia kwamba uwe na mbegu ambazo hazitoshi au mbegu ambazo hazina nguvu, hasa kwa mwanamume? Okay. Upande wa mwanamume kuna maradhi na nyingi. Tukiangalia factory, inaweza kuwa ina shida, haitengenezi chembe kabisa. Hiyo ni ya kuzaliwa nayo, ni genetic problem. Haitengeze kabisa. Inaweza kuwa uko na homoni, uko na kasoro ya homoni pia, inatengeneza chache. Tukichukua chembe za mwanamume tupate hakuna chochote kabisa, hiyo tunaita kwa Kiingereza azoospermia. Hakuna kitu chochote. Tukipata tuko na chembe ambacho kiwango kimepungua, tunaita oligospermia. Chembe ya mwanamume inatakiwa iwe na ejaculate. Okay? Inatakiwa na chembe milioni 20 kwa kila cc moja, mpaka milioni 120, 150, 200 katika cc moja. Ikiwa hicho kiwango kinashuka chini ya milioni 20, kuna kasoro. Na mtu unaweza kushangaa, mbona upande wa mama tunahitaji yai moja tu na upande wa mzee tunahitaji mamilioni? Mimi nafikiria kwamba Mungu alipokuwa akifanya experiments, aliona kwamba ni vigumu sana kuhifadhi chembe za mwanaume sperms. Sababu temperature inazidhuru, kisha ile safari ya kutoka hapa kwenye sehemu ya siri ya mama mpaka, unajua fertilization huwa hufanyika huko karibu na ovary. Inafanyika kwenye fallopian tube. Okay? Hiyo safari ni ndefu sana. Kwa hivyo ikaonekana ya kwamba nyingi huwa zinakufa kabla hazijafika huko. Sasa Mungu katika uwezo wake akafanya experiment, akaona hapana, mpaka ziwe nyingi. Sababu kama una milioni 10 for example, nasema sasa wewe una shida, andi yetu unahitaji moja tu. Sasa mbona hata kama ni milioni 10, kama kuna 5 tu ambazo ni sawa, mbona ushiki? Hata sisi hatujui ni kwa nini. Lakini mpaka at least milioni 20 pa cc. Na sisi ya kawaida Mungu alituonea hapo, mbona basi mbona wakatukia matatizo haya yote? Sisi ya kawaida huwa sisi 2 unusu 3 unusu. Kwa hivyo katika ejaculate yote nzima mpaka tuwe na milioni 40 kwenda juu moja hivi. Yes. Okay. So factory kunaweza kuwa, nilikuwa nimesema genetic, nikasema hormones. Mtu anaweza kuwa na infection, for example mtoto kama adolescent ukipata mumps, nafikiri tunaweza machumbwi. Ukipata machumbwi huwa inaharibu hiyo factory ya kutengeneza chembe. Kwa hivyo hiyo inaweza kuwa, ama kitu madawa nyingine kama for example chemotherapy ya cancer, saa zingine radiotherapy ya cancer. Hizi vitu zote huwa saa zingine zinadhuru makende. Hiyo is that okay? Kutumia hiyo ama kuna lingine afadhali kuliko hiyo? Afadhali nilisema ndio wajue kile ambacho tunakizungumzia. Okay. Inaweza kudhuru makende. Kisha sasa tuwe hata mishipa iko sawa, lakini factory kwa either haitoi chochote or inatoa lakini zimepungua. Na mtu anaweza kujua vipi kwamba una hilo tatizo? Muhimu sana. Muhimu sana. Mimi nimesema kwamba katika mila yetu, natumia mila sasa kuliko hata sayansi. Couple ya 20s na early 30s
wasiposhika mimba within 3 months mpaka waone mtaalamu. Waone mtaalamu. Wewe mwenyewe hauwezi kujifanyia diagnosis, mimi naona. Lakini usiposhika, hakuna sababu ya kutoshika kama yeye hana shida na mume wake pia hana shida. Keti, tuje kwako. Daktari ametushauri kwamba baada ya miezi mitatu ukijaribu kupata mimba, kama haujapata uende hospitalini. Kabla ifike hapo, tujitayarishe vipi? Kwa wale ambao labda unataka kupata mimba, mshaoana, mko katika ndoa, tunaweza kujitayarisha vipi kupitia vile vyakula ambavyo tunakula nyumbani? Unajua kama vile tunafaa kukula vyema kwa afya. Hata kwa hiyo ukitaka kuwa na reproductive health lazima ukule chakula zile ziko na madini ile inasaidia. Na mara mingi tunaambiwa zile vitu hufai kutumia ni chakula ya mafuta sana. Unajua vile tunatumia, and this is the diet ile tuko nao kila saa. Tuseme unakula refined processed foods, unatumia kina chips, unakula burgers. Unajua chakula yote ile haina afya kabisa, iko na mafuta. Na hiyo mafuta kwa mwanaume the same way itaharibu arteries za kupeleka damu kwa roho, ni the same way inaharibu kufanya the vessels kuwa ziko empty. Na kwa mwanaume kuperform ama kwa hiyo factory kufanya kazi, lazima hiyo mshipa ikuwe inapeleka damu vizuri. So ukitoa chakula hiyo iko na mafuta, uanze kukula mafuta mzuri. Na hii pia iko kwa mwanamke. Mafuta mzuri inatoka wapi? Unatumia, kama ni kupika, unatumia extra virgin oil. Kama una extra virgin oil, unaweza tuseme una bake, kama una grill, ama kama unatumia mafuta iko na ile mafuta ambayo ile inadhuru mwili, unatumia kidogo kidogo. Unaweza kula samaki, na samaki iko na omega 3, na omega 3 inajulikana kusaidia kupatiana hiyo mafuta ambayo inasaidia hormones. Hizo hormones zinakusaidia kama mwanamke kuproduce hiyo mayai, ama kama ni mwanamume kusaidia kwa the same. Kama si hivyo, kuna zile vitu tunatumia, tuseme unakula chakula ambayo hazina vitamins kama vitamin A, vitamin C, vitamin E, na vile tunajua kwa sayansi, these are powerful antioxidants ambao zinasaidia kuprotect, kama ni hiyo mayai inasaidia kuprotect from free radicals. So mayai ita grow ikiwa na nguvu, ita multiply vile inafaa, na itafika vile amesema kwa factory pali inafaa kufika. Na hizi chakula za madini ni gani? Mara mingi ukiangalia zile chakula tunakula, hatukulangi a lot of vegetables na fruits. Tunaona kama nitakula nyama na ugali, ama nyama na mchele, hakuna pahali tunaongezea colors kutoka marangi kutoka different vegetables and fruits. Na usipotumia kama vitamin A, ni vile nilikuwa nimesema earlier on, ina promote birth defects. Unaweza kuwa hujatumia vitamin C, na hiyo inasaidia hata kwa sperm count. Ukitaka kuwa na hiyo sperm, vitamin C inasaidia kwa ovary ya mwanamke. So ukikula chakula ile, unaangalia kama tuseme ni matunda, unatumia citrus fruits, tuseme machungwa ile tu ya kawaida tunapata. Unaweza tumia tuseme hizi dark green leafy veggies, kitu kama spinach, zile traditional vegetables kwanza kabisa zinasaidia kabisa. Vitu kama iron unapata kwa hizi chakula nasema. Pia ile kitu ingine hatukunywi maji ya kutosha pia, na hatukuli chakula iko na fiber ya kutosha. Fiber ni kusema inasaidia kutoa uchafu kwa mwili, na hata ikitoa uchafu kwa utumbo pia inasaidia kutoa hizi excess hormones zile utaki kwa mwili yako. Na tunapata saa zingine ile tumezoea kama Wakenya ni kutumia nyama ama kuku, zile they have been raised with hormones. Unajua zile za kisasa. Na hizo hormones zikiingia kwa mwili yako na pamoja na mafuta mbaya ina cause hormonal imbalance. So unapata estrogen level kwa mwanamke iko very high, ama kama ni mwanaume uko na cholesterol iko very high. So ukijaribu sana, kwa sababu mwili yako ina afya, bado inajaribu kufight hizo chakula unakula ndio kuwe na afya, ndio unaweza pata matatizo kidogo. But ukikula vizuri, hakuna vile hata utafikiria unakula kwa sababu unataka kupata mtoto, utafikiria tu unakula kwa sababu ni afya yako unajenga. Na ukifanya vitu, mtazamaji mwenye alisema yeye anakutumia ndizi, avocado, na yeye hajawahi kulalamika kwamba kazi yake iko sawa. Na ni hivyo mwili iko. Ukikula vizuri, si lazima ufikirie na kula vizuri kwa sababu ya
niko na ugonjwa ama kwa sababu niko na, ukikula tu vizuri mwili yako inawaka vile Mungu alitaka ukue. Na ukikula vizuri hakuna shida itakuja, kwa sababu viungo vyote hata hizo za uzazi zinapata zile nutrients ambazo zinahitaji. Na mazoezi pia. Yeah, na mazoezi. Na daktari, kuna vile ambavyo kupitia matibabu shida hii inaweza kutatuliwa, kwamba mtu amekuja akapimwa akaonekana kwamba nguvu zake za uzazi hazitoshi, kwamba mbegu zake hazina nguvu za kutosha. Je, hizo zinaweza kurekebika? Zinarekebika na 90% of the time. Shida tuliyoko nayo hapa, na nataka watazamaji, wasikilizaji wasikie, ni kwamba watu huwa unaogopa. Sababu for example, kitu cha kwanza tunachukua chembe tunapeleka kwenye mahabara. Tunapata report. Tukikwambia hakuna chochote, kabla hatujaanza kuchunguza ni kwa nini mtu ashapotea na hautamuona tena, ndoa ishaharibika, yeye yuko depressed, yuko suicidal. Tukiwa hakuna chembe hapa nje, tumemaliza mambo ya factory, tuacha tuachane nayo kwa muda. Katika hizi pipeline kunaweza kuwa na blockage. Kunaweza kuwa na blockage genetic, again ulizaliwa bila kwa bahati mbaya, au mtu aliumia, mtu alipata ugonjwa kama ugonjwa wa zinaa, mtu ana varicose veins. Mnajua varicose veins za kawaida? Ukipata varicose veins kwenye mishipa ambayo ina drain makende, varicose veins inakuwa kubwa, damu inaiti hapo. Sababu damu imehifadhiwa hapo, temperature ya makende inapanda, na ikipanda inaharibu uwezo wa kutengeza chembe. Mungu akiweka makende nje ya mwili, alijua ni kwa nini. Sababu mpaka iwe kwenye room temperature, outside temperature. Ukiweka mishipa hapo karibu, temperature iongezeke, production inakuja chini. Kwa hivyo 90% ya hizo shida huwa zinarekebika. Okay? Blockage inaweza hata kama ni ya ugonjwa wa zinaa, inaweza kutolewa. Kama ni hiyo, tunafanya operation, mishipa inarudi size ya kawaida, temperature inashuka, production inapanda. Kama for example kulikuwa na blockage wakati wa operation ya shida zingine katika hiyo pathway, hiyo pia inaweza kufanyiwa uchunguzi na operation na kurekebishwa. Na kabla hujasonga sana, tupate simu kutoka kwa Rajab, yuko Kasarani. Hujambo? Salama, habari zenu hapo? Salama sana. Shukrani sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Swali lako ni lipi? Niko na swali moja. Nilikuwa nauliza hivi, mtu akiwa na pressure na akiwa na sukari vinasababisha mtu kukosa kupata kizazi? Ukiwa na pressure na nini? Ukiwa na pressure na diabetes. Vinaweza sababisha mtu kukosa kupata kizazi? Na mwacha daktari ya kujibu, tegea jibu lake. Je, ukiwa na pressure na diabetes, hilo linaweza kuathiri nguvu za uzazi? Yes. Hayo maradhi huathiri nguvu zako za uzazi, zinaleta erectile dysfunction. Pia madawa ya kutibu hayo magonjwa pia huleta. Kwa hivyo ukiwa na hizo shida mbili, uko na shida, sababu magonjwa yenyewe yanaleta erectile dysfunction, nguvu za kiume zinapungua. Nguvu za kiume zinaweza kupotea kabisa mpaka ufanyiwe matibabu. Kisha madawa hasa ya diabetes huwa pia inapunguza hizo. Kisha diabetes pia saa zingine inaleta kitu tunaita retrograde ejaculation. Katika hiyo masababu ambazo nilikuwa naeleza, saa zingine mtu akifanya ejaculation, chembe hazitoki nje, zinaingia kwenye bladder, alafu zitatoka kwenye urine. Naita retrograde ejaculation. Na hiyo ni mojawapo ya shida ambazo huleta retrograde ejaculation. While we are there, kitu kama spinal injury for example, makende yako sawa, the factory iko sawa, inatengeza chembe, lakini zile nguvu za kuejaculate mpaka nje hakuna. Unakuwa pia unapata hiyo retrograde ejaculation. Kwa hivyo yes, mwenye swali, both shida hizo zote zinaleta
erectile dysfunction ambaye kwa hivyo hauwezi kuperform. Kisha madawa ambayo tunatumia pia inaleta hiyo shida. Kwa hivyo utamweleza, utamshauri ni vipi anaweza kufanya. Tupokee simu nyingine kutoka kwa Thomas akiwa hapa katika kaunti ya Nairobi. Hujambo? Shukrani sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Swali lako ni lipi kwa mgeni? Mimi nataka kuuliza Halo? Naam, nakupata. Nauliza 1991 naam, nilikuwa na hiyo shida. Na tangu 1991 mpaka saa hii naam, niko na watoto 4. Lakini ilikuwa naenda 1 kwa mwezi. Sasa ndio nauliza daktari anipea ushauri ni nini mbaya. Kwa wiki naenda siku moja na siku zingine hapana. uko na umri gani? Una umri wako ni upi? Uko na miaka mingapi? Sasa hivi niko na 55. 55? Naam, ana umri wa miaka 55. So uliza swali lake tena. Alikuwa anauliza sasa, yeye yuko na watoto, alikuwa na shida lakini sasa yuko na watoto, lakini kama nimempata vizuri anasema yeye ni yule wa mara moja alafu basi. Kila mtu wakati moja ni wa mara moja, ni kwa vile hatusemi. Performance ya mwanaume huanza kudidimia kutokea umri wa miaka 25. Hawa vijana wadogo wanaanza kwenda mara nyingi, lakini vile unavyoendelea kuzeeka ndipo hiyo frequency pia inaendelea kudidimia. Na hiyo inaanza ukiwa na umri wa miaka 25. Hii kitu tunaita erectile dysfunction, kupungua na nguvu za kiume, ziko widespread. Ni kwa vile tu hatusemi. Na hiyo ni natural process. Yuko na amefanya vizuri, yuko na watoto 4. Ikiwa na amesema 55. Ikiwa anaenda mara moja every time, yuko sawa, yeye hana shida yoyote. Na kuna wale wanasema sijui kama ni msisimko ama huwa nini, akiona mwanamke tu hivi basi. Hiyo pia ni shida ambaye sijui kama muda ataruhusu, sababu tulitoka factory, tumekuja mishipa, tutakuja hapa nje. Hiyo inaitwa premature ejaculation, na hiyo pia inaleta ugumba, inaleta infertility, because usipo ejaculate katika the right place hauwezi kushika. Hiyo pia ni shida. Erectile dysfunction, premature ejaculation, hiyo retrograde ejaculation nilikuwa nasema, hizo zote ni shida. Na hiyo shida pia tunatibu. Most specifically yake hiyo sasa ni psychological. Ni psychological. Mtu anafanyiwa counseling, sababu erectile dysfunction is mainly psychological. Fikra zako. For example, huyu jamaa ambaye ametuuliza swali sasa hivi, ikiwa mkewe ana insist mpaka tufanye mapenzi mara 3 usiku wa leo, hata hiyo mara yake ya kwanza hataweza, sababu ya stress. Okay? Kwa hivyo hiyo premature ejaculation pia ni shida ambaye hutibiwa kwa counseling. Kwa hivyo any of these things mpaka uone mtaalamu. Naam. Kit, umetuletea hapa sinia yenye vyakula mbalimbali. Kwa hivyo kwa ile hali ambayo unatufunza kuhusu vyakula ambavyo tunastahili kula kila siku, tuelezee ni lazima niwe na nini katika chakula cha kiamsha kinywa, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Lazima nizingatie kwamba nina nini? Kila siku lazima uzingatie unakula vizuri, na ile chakula unafaa kuangalia hasa kama unataka kuwa na hiyo afya ya reproductive health. Nitaangalia katika chakula zote, tukiangalia carbohydrates kwa sababu tunahitaji hizi chakula kwa energy kawaida tu, kuwa na energy. Na carbohydrates zinatoka wapi? Inaweza kuwa ni unga ya kusiaga, inaweza kuwa ni starches kama ndoma, ngwashe, inaweza kuwa ni vitu kama unatumia beans ama lentils, vitu kama hizo. So ukitaka kuwa na hiyo afya ya reproductive, carbohydrates itakupatia B vitamins, na B vitamins zinasaidia kupatia hiyo afya ile unataka. Kuna vitamin B12, B12 inatoka
only from animal protein source. Na animal protein unaweza kula kama ni chakula, unaangalia kama ni nyama, unaangalia kama ni red meat, the lean cuts of meat, organic chicken, kwa sababu nilikisema hizo zingine ziko na hormone, ama unatafuta ile nyama animal ambayo imekula vegetables ama ijalishwa na madawa. Ukiangalia proteins pia lazima utumie hizo, kama kila siku ukikula hata kama ni nyama ya animal protein pia unaongezea vegetable source. So hapo ndio tunatumia beans, lentils, njahe, vitu kama hizo. Alafu ile sasa unafaa kujaza kabisa ni vegetables and fruits, na nilisema hizi baadaye kidogo kwa sababu ya antioxidants na vitamins and minerals. Ile inasaidia hiyo sperm count, inasaidia fertility, inasaidia kuongeza afya hata kama uko na mimba, vitamin A, C, E, kuna enzymes kama Q10, kuna selenium. Na hizi zote ukikula tu chakula na make sure kama vegetables, unaona kama vile hapo kuko na marangi mingi, different colors, rangi tofauti. Alafu kuna vitu unaweza kunywa kwa sababu saa zingine nilikuwa hata nikiongea about zinc, ile tunafaa kuwa nayo kabisa. Kuna zile chakula ukipika zinc inaharibika ama it's destroyed. So kama unaweza kula nuts zako kama ziko fresh, ama ukunywe hizo vegetables na fruits zikiwa kama juices inakusaidia, ama vitu kama herbal teas, kitu kama wheatgrass, moringa, imejaa hizo madini ambayo mwili inasaidia kwako kuwa na afya. Shukrani sana. Daktari, unapatikana wapi? Kwa sababu sasa muda umekwisha, tunaweza kukufikia vipi kwa ushauri zaidi? Okay. Mimi niko na afisi katika Professor Nelson Awori Center, 3rd floor, room number A5. Professor Nelson Awori Center iko Rough Bunch Road, next to Nairobi Hospital. Yes. Na kwa ushauri zaidi, na Kate pia unapatikana tu hapa jijini, tunakunywa majani Kate Organics. Asante sana kwa muda wenu, na natumai kwamba tutakupatana wakati mwingine tujadili zaidi kwa sababu maswali bado ni mengi. Shukrani sana mtazamaji kwa kuandamana nasi. Kipindi kinakomea hapo. Tuiye radhi, hatutakuletea huduma ya kwanza hii leo kwa sababu muda umekwisha, lakini Jumatano ijayo tutakuletea panapo majaliwa. Nampisha sasa Mashirima Kapombe kwa taarifa za KTN leo. Uwe na usiku mwema.